Ni session yako ya basketball 255 leo ni siku nyingine tupo katika viwanja vya Zanaki hapa tukiangalia watu wanafanya shoot around hapa na pale. Kinachotokea leo tutazungumzia improvement ya mchezo wa basketball. Na improvement inafanyika vipi? Improvement inafanyika kwa kuwa train coaches. Past 3 weeks ilifanyika training ya makocha wadogo wadogo, makocha ambao wanaanza kujifunza mchezo level 1. Lakini pia kuna baadhi ya coaches ambao ni wakubwa waliweza kushiriki katika ile training. Na ile training ilikuwa inafanywa na inaongozwa na coach Bahati Mgunda akisaidiwa na coach Kije na coach Ashraf ambao waliweza kuifanya ile training katika viwanja vya JMK Park. Na hapa tuangalie jinsi ile training ilivyokuwa inaendelea. Kuna kitu kingine. Any other suggestion? Naitwa Nengai Misareki Ngidamole. Nimetokea Arusha Monduli shule ya Orkeswa. Dar es Salaam nimekuja kwa ajili ya training ya wiki moja, lakini kutokana na training niloweza kuipata naamini ya kwamba ninaporudi Arusha naenda kufanya vitu vizuri na watoto pia watafurahia na naamini tutapata wachezaji bora kabisa wa mpira wa kikapu. Other ideas? Christian Jacob Mwakingiri. Kwa three kwa mkutana watu wengi kwanza ambao ni makoches wenzangu na mwalimu Bahati katupa vitu vingi sana. Kuna vingi kwa sivijui kwao nimefaidika sana hapa. Jinsi ya kufundisha watoto, jinsi gani ya kuongoza watoto, jinsi gani ya kuvumilia vile watoto ambao wanakuwa wanafanya makosa na kuweza kuishi nao, kuwafanya kuwa na furaha, kuwafanya kuwa na morali wakati wote. Kwa nimejifunza vitu vingi sana. Naitwa Happiness Masbai. Nasoma Judaism ila ni mkazi wa Mwanza. Nipo Dar es Salaam kimasomo. Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vitaweza kunisaidia mimi kama kocha kuendesha timu na ikafanikiwa. Kwa mfano, nimejifunza namna ya kujua kila mtu anaelewa vipi kitu nitakachomuelekeza. Kuna staili ambazo nimejifunza, staili za kumfundisha mtu. Maana kila mtu anajifunza tofauti tofauti, hatujifunzi aina moja. Alafu pia nimejifunza namna ya mimi ya kutengeneza plani ambayo nitaitumia ili kwamba pindi napoenda kuintroduce kwa wanafunzi wangu wanaweza kunielewa kwa usahihi. Anavyosema don't stop the music, let the kids enjoy. Sawa, lakini by enjoying they are learning something. Usije ukasema enjoy wakati anapiga hatua 5-6. Kuna ile tunaita mini basketball, ukifuatilia zaidi na different rules. Yani they are allowed to do some mistakes kwa sababu they don't have fine moves, they don't have good balance. Kwa hiyo mtoto kinaweza kimepasiwa kachukua hivi afu kataka kutoa pasi huko angalia watch my feet. Kataka kufanya hivi kageuka hapo. Akitoa pasi don't worry. Sawa, lakini okay, bye bye, thank you. Asante sana, nadhani umeweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yanafanyika ili kuweza kuimprove mchezo na kuimprove mchezo wa kikapu ndani ya Bongo. Shukran sana, tutaonana tena kesho, lakini kuwa makini sana na ugonjwa wa coronavirus. Ugonjwa huko real, huko serious. Tujitahidi kujiisolate, tujitahidi kutulia majumbani, tunawe mikono, it's serious. Tuwe makini na huu ugonjwa. Shukran sana, tunaonana tena kesho.